Hello, ladies in the house. Hi, my name is Official Rina Nanjala. So one day, this one time, mtoto wangu alienda nyuma ya hii kibanda, nyuma, inje. Alienda nyuma ya kibanda akapuku. So me, I was not aware. Yo, siku ikaisha, siku nimeenda huko nyuma tukaenda home. The next day kukuja, after cleaning and packing, and now I'm like, everything is okay, I'm ready for work. So naenda nyuma kuchukua uchafu yenye nimeclean. We, nakutana na mapupu nika jam, I'm like, oh my god, nani amekuja akashit huko nyuma? So nika jam and I was like, wacha nitafute mtu, nimlipe tu do, nimpe hata kama ni mbao, akuja nitole. Kwa sipo hata in the mood ya kuona, like, nikuwa tu nimejam, niko like, yani mtu andaje nifanyia hivyo. So, nikakuja ndani tena, nikasema, wacha nifanya 1, 2, 3 before niende kutafuta kuna wale manamba wanakaanga hapa juu niko stage. So, nikiingia hivi ndani ya kibanda, kamtu wawe kenya kalifanya wako akatoka, tena kumbia kamenda huko nyuma. Akaenda. Akakanyaga. Hadi akashika na mkono. So mimi niko hivi ndani nimetulia tu na pige tabi nenda kuita mtu akuja. Tu naona kanaingia na Crocs. Yaani like shit is all over Crocs. Na mimi sasa kamekuja hadi kameingia ndani ya kibanda like kamekuja hadi kameingia ndani ya kibanda kashaka jaga chini like ground ile mapuko kwa ground iko ndani iko kwa viatu iko kwa hadi kwa nguo zake ameshika na mejikuna kuna so like mikono iko na shit. So nikajiambia tu God what if ningeenda tu niombe jembe at that particular time nimeispot na nitoe na jembe na nitupe tu once and for all. My ladies, hii uvivu sometimes inaweza kukost. Uvivu inaweza kukost dearly. Like now, yani ningechukua tu jembe niende tu nitoe na nitupe and I forget. Unajua singe have to clean this whole kibanda like singe have to clean huku ndani yote nimtoe hadi Crocs zi clean hadi nimuoshe hadi nimtoe nguo alikuwa nayo nioshe hadi mikono. Yeah. So just a reminder that laziness inaweza kukost and kuwashumashumu vitu. Okay, kwa shumashumu vitu, just do it and forget. Usiseme nitafanya baadaye, usiseme utafanya baadaye, just do it. Ukishaspot, do it and forget. So thank you for always watching my videos. Don't forget to like, comment, and subscribe. See you in my next video.